haki wacha ukaweze kutembelea kanisa lako, kutembelea kila mmoja wetu asubuhi ya leo. Twende tu mbele za Bwana, pia Bwana asubuhi ya leo wacha ukainuliwe katika maisha yangu. Asubuhi ya leo wacha maisha yangu akakupe utukufu. Asubuhi ya leo wacha Bwana ukaweze kuonekana mkuu katika maisha yangu. Katika jina la Yesu, Bwana, twanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo. Bwana mfalme wa ajabu, tunaletia jina lako ili mfalme wa ajabu ukaweze kutamalaki mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, ili mahali hapa Bwana aweze kuwa hekalu lako takatifu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu asubuhi ya leo. Wacha Bwana mioyo yetu ikaweze kuwa wazi, wacha mioyo yetu ikaweze kuandaliwa ili kukutana nawe, ili kusikia neno lako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kuwa asubuhi ya leo mfalme wa ajabu utaachilia neema yako, utaachilia uwezo wako, utaachilia nguvu za miujiza na ishara mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba mfalme wa ajabu ibada yetu ikakubalike mbele zako. Tunaomba Bwana sifa zetu zikakubalike mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana, tunaomba kuwa Roho wako Mtakatifu atatua juu ya maisha yetu, kuwa Bwana utaachilia mafuta mapya ya Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana anga na mbingu zikawe wazi asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana anga na mbingu zikawe wazi. Tunaondoa kila pingamizi katika hii anga. Tunaondoa kila kikwazo katika hii anga. Tunaondoa kila kizuizi katika hii anga katika jina la Yesu Kristo. Na tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunaachilia damu ya utakaso. Tunatakasa hii anga kwa damu ya Yesu. Tunatakasa haya madhabahu kwa damu ya Yesu. Tunatakasa ili kanisa kwa damu ya Yesu. Tunatakasa kila moyo kwa damu ya Yesu. Tunatakasa kila nafsi kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asubuhi ya leo wache uwepo wako ukadirike mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukaweze kuponya nafsi, Bwana ukaweze kuponya mioyo, Bwana ukaweze kuponya mili katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukaweze kunyosha mkono wako na kuponya magonjwa, na kuponya maradhi, na kuponya maumivu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana ukapate kuponya, Bwana ukaondoe maumivu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana uinuliwe asubuhi ya leo, ukapewe sifa siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana tunakabidhi ibada ya leo, ibada zote tatu tuzikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Bwana wacha ukaweze kuonekana. Bwana tunaomba kuwa neno lako litakuja na nguvu, neno lako litakuja na uzima, neno lako litakuja na neema, neno lako litakuja na rehema katika jina la Yesu. Neno lako litakuja na mafuta katika jina la Yesu Kristo. Bwana uinuliwe na utukuzwe asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ningependa tunapomalizia kuambia Bwana kila mmoja atakuja katika nyumba yake akiwa na hitaji lolote, akiwa anamtegemea Bwana, akiwa anainua moyo wake na macho yake kumwelekea Bwana kwa jambo lolote lile, kuwa Bwana atanyoosha mkono wake, kuwa Bwana ataachilia nguvu, kuwa Bwana ataachilia muujiza katika jina la Yesu. Atakutana na kila hitaji, mahitaji ya kijamii, mahitaji ya moyo, mahitaji ya nafsi, mahitaji ya rohoni, kuwa Bwana atakutana nayo katika jina la Yesu. Kuwa hakutakuwa na upungufu wowote katika jina la Yesu, hakutakuwa na upungufu wowote katika jina la Yesu. Bwana atakutana
na kila hitaji. Bwana atatosheleza kila hitaji. Neema ya Bwana itatosheleza kila mmoja katika jina la Yesu. Hakuna yote ataingia katika nyumba ya Bwana na kutoka jinsi alivyokuja. Enda tu mbele za Bwana, ambia Bwana, kutana na kanisa lako, kutana na mahitaji ya kanisa lako, kutana na mahitaji ya watoto wako. Sikia kilio cha watoto wako Bwana, ukaone mahitaji ya watoto wako Bwana, ukaone kilio cha watoto wako Bwana, ukaone kuvunjika kwa moyo kwa watoto wako Bwana, ukaone matarajio ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo, na ukaweze kuachilia nguvu, ukaweze kuachilia neema, ukaweze kunyosha mkono wako hodari katika jina la Yesu Kristo. Bwana, mahitaji yote tunayoinua mbele zako, mahitaji ya kijamii, mahitaji ya amani, mahitaji ya imani, mahitaji ya kuongezewa imani, kiu na njaa ya neno lako Bwana, mahitaji yote tuwaleta kwako, mahitaji ya maumivu na magonjwa, mahitaji ya kifedha Bwana, yote tuakabidhi mikononi mwako Bwana, ukaachilie hekima, watu wako wakapate suluhisho katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukaachilie nguvu mpya ambao wamevunjika mioyo, ambao Bwana wanasikia kufifia. Bwana, achilia nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo, ambao Bwana wanasikia kurudi nyuma, ambao Bwana wamebeba mizigo mizito, Bwana kukaweze kuwa na suluhisho katika jina la Yesu Kristo, ambao Bwana wanapitia hali ngumu, kukaweze kuwa na neema mpya katika jina la Yesu. Bwana, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo mfalme wa ajabu, kutana na mahitaji, kutana na matarajio katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kuwa macho yako yanazunguka kumtafuta ambaye anakutegemea. Bwana, tazama asubuhi ya leo kanisa lako la kutegemea, watoto wako wa kutegemea. Bwana, katika jina la Yesu, wacha neema yako ikatoshe, wacha nguvu zako zikatoshe, wacha Bwana ukatamalaki katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wacha kukawa na nguvu za maajabu, wacha kukawa na nguvu za miujiza, wacha kukawa na ishara na matendo makuu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Bwana, watoto wako wakainuliwe. Asubuhi ya leo Bwana, kanisa lako likainuliwe. Asubuhi ya leo kanisa lako likatiwe nguvu. Asubuhi ya leo kanisa lako likajengeke. Asubuhi ya leo Bwana, watu wako wakajengeke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tuwezi lolote bila wewe, bila hekima yako hatutaweza, bila neema yako hatutaweza, bila Roho wako Mtakatifu hatutaweza. Angazia mioyo yetu asubuhi ya leo, ukatutakase upya na kutujaza na Roho wako, ukatutakase mara tena, damu ya Yesu ikatusafishe na ukatujaze na Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, uinuliwe asubuhi ya leo. Tunakushukuru, tunalibariki jina lako Bwana, tunaelekeza mioyo yetu kwako, tunakutegemea asubuhi ya leo. Wacha ukapate kuinuliwa, wacha ukapate kutukuzwa, wacha ukapate kurudishiwa sifa, shukrani na ibada asubuhi ya leo. Haleluya, jina lako litukuzwe. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Kwa hivyo tunapo andaa mioyo yetu kupokea neno la Bwana, Talika na Dalis kaweze kutupatia wimbo moja, tunapo andaa mioyo yetu ili kupokea neno la Bwana. Haleluya. Thank you.
Haleluya. Haleluya. Naamini ambapo tunaendelea kwa maombi na kuabudu. Wimbo huu ambao nitaimba ni wimbo wa sifa. Haleluya. Kuabudu Bwana. Bwana tumekuja mbele zako. Bwana tumekuja kwako. Inua jina lako. Kwani wewe watosha. Wewe furaha yetu. Wewe watosha. Bwana tumekuja kwako. Tunainua
for bringing us together again. Thank you for granting us access to your presence. Thank you for revealing yourself to us. Speak to us this morning and glorify your name. Touch our lives and do us good. Let it be well with us in all ramifications of life. Thank you, Father. In Jesus' name we pray. Amen. Baba, tunaomba asubuhi ya leo, tunakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Mwaminifu siku zote na umetujalia siku njema tunapoenda kusikia neno lako. Bwana, ukazungumze na mtumishi wako. Iposa anapotuletea neno lako liwe na upako katika maisha yetu. Tunaomba na kuamini. Amina. Last week we began to consider the word of God that talked about when the word of God locates you. Wiki iliyopita tulianza mafundisho ambayo tuliona na kujifunza wakati neno la Mungu linapokutana nasi. We took a reading from Psalm chapter 105 verse number 17. Tukasoma kitabu cha Zaburi 22. The Bible says he sent a man before them, even Joseph, who was sold for a servant. Can you pick up this stuff? Whose feet they hurt with fetters. He was laid in iron until the time that his word came. The word of the Lord tried him. The king sent and loosed him, even the ruler of the people, and let him go free. He made him lord of his house and ruler of all his substance, to bind his princes at his pleasure and teach his senators wisdom. Katika kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 17 hadi 22. Bwana tuambia kwamba alimpeleka mtu mbele yao Yusufu aliuza utumwani. Walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Falme alituma watu akamfungua mkuu, akamwachia, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote, awafunge masheki wake kama apendavyo na kuwafundisha wazee wake hekima. Israeli naye akaingia Misri, Yakobo akawa mgeni katika nchi ya Hamu, akawajalia watu wake wazae. I began to tell last week that no matter how favored you are on earth, no matter what brought you to this world, if your word had not come to open your door, you remain in bondage. Tumishi wa Mungu alitueleza na kutufundisha kwamba hata uwe na Mungu akujalie kibali kiasi namna gani, kama neno lake alija kujia, bado maisha yako haijafunguka. Everybody on earth has a time when his own word comes. Kila mtu katika dunia hii ako na wakati ambao neno lake linamjia. People become irrelevant in this world when their word comes and they are not there or they never knew. Watu wanakosa maana katika dunia hii wakati neno lao halijawajia. Anybody you see that becomes relevant on earth is somebody who was there when his word came and his word changed his life. Mtu yeyote tunayemwona akiwa na mwelekeo ni mtu ambaye neno lake lilimjia kwa wakati uliofaa na maisha yake ikafunguliwa. Verse number 17, the Bible says he sent a man before them, even Joseph. Biblia inasema alimpeleka mtu mbele yao Yusufu aliyeuza utumwani. God sent Joseph before them. Mungu alituma Yusufu mbele yao. But because his word had not come, they never recognized that God sent him. They sold him for a servant. Na kwa sababu neno lake halijakuja ama alikuwa limefika wakati ule, wakamfanya mtumwa. When your destiny is not backed up by the word of God, people will sell you. They will sell you. Kama ile maisha yako ama hatima yako haijafuatwa na ile neno ambalo Mungu alituma ni kwa ajili yako, utakuwa mtumwa. When your destiny is backed up by the word of God, people will respect you. Neno la Mungu linapokuja kwa wakati unaofaa katika maisha yako, watu watakuheshimu. They don't care who sent you. The Bible says he sent a man before them, even Joseph. But they saw him as a slave, because we are wondering who is this one. And they saw him as a slave. Haijalishi umetumwa na nani, kama neno lako alija kujia, hata utakuwa mtumwa. The Bible says whose feet they hurt with fetters. They used chain to tie his leg and tie down his destiny. They never knew that God sent him.
Biblia inasema walimuumiza miguu yake kwa pingu hata akatiwa kwenye minyororo ya chuma ni kwa sababu neno lake alikuwa limemjia. The Bible says and laid him in iron. They made his life very difficult because they didn't know who sent him. Biblia inasema walimfunga na minyororo ya chuma ni kwa sababu hawakujua nani alimtuma. Verse number 19 says until the time that his word came. Bwana sema hata wakati wa kuwadia kwa neno lake. A man that was sent of God kept on suffering until the time that his word came. Mtumishi wa Mungu anasema alitumwa na Mungu lakini aliwekwa pingu ya chuma wakati neno lake lipowadia. A man that God sent from heaven kept on suffering until the time that his word came. Hata ingawaje alitumwa na Mungu neno lake wakati bado haijamjia alifungwa na pingu. There comes a time when your word comes. Wakati unafika wakati neno lako linakujia. May you be around when your word comes. Ningeomba uwepo wakati neno lako linakujia. I have told you guys stories about myself. Nimewafundisha hata kunihusu. Before my word came. Kabla neno lake alijamjia mtumishi. I used to sell on the road. I'll carry, you know, vegetables and I'll be selling on the road, begging people to buy the vegetable so that my father's children, so that my sisters can eat, because I was the only son. Nasema alikuwa muuza reja reja kuuza bidhaa tu ndiposa waweze kuishi. Before my word came, I used to sell brooms. Broom, I would carry a lot of broom and I would move around and people would buy the brooms from me. Then I would go back home and buy some things that my family would eat from. Nasema alikuwa anauza hata mfagio katika barabarani ndiposa aweze kupata kitu cha kununua chakula. Before my word came, I was a bus conductor. I used to do beba in, that's what you guys do in Kenya where we came from. Say Oshodi, oya wale, that's what I did so that I can raise money for us to eat in the house. Nasema kabla neno lake alijamjia hata alikuwa makanga. Before my word came, I became a barber. I learned how to barb hair for 1 year. Then I opened my barbing workshop and I started barbing people's hair for some time before my word came. Kabla neno la Mungu alijamjia katika maisha yake alifanya kazi ya kinyozi. But there is nothing I did not try. Alifanya mambo mengi. Poverty kept on visiting me. Ufukara ulikuwa tu kwa mlango wake. I kept on suffering. Aliteseka. Until one day, hadi siku moja, my word came. Neno lake likamjia. I went to church to pray and I asked God, why did you create me? Mtumishi anasema alienda katika kanisa na akaomba na kumuuliza Mungu, mbona ulinileta duniani? I kept on suffering from shoemaker to conductor to selling things. Why did you send me to this world, oh God? Kupitia ile mateso aliyopatana nayo alifikia mwisho na kumuuliza Mungu, mbona ukanileta? And suddenly my word came. Na neno lake wakati ukamjia. And God said, I sent you to teach my word all over the world. Mungu akamwambia nimekuita ndipozo ukalifundishe neno langu dunia mzima. He said, if you will do it, I will bless you mightily. Mungu akamwambia kama utalilimiza ili nitakubariki. He said, I will give you great authority. Nitakupa mamlaka makuu. In every nation you enter. Katika kila nchi utakayoingia. Open the doors for you. Nitafungua malango yake. That word is what is making me who I am today. Na ile neno limefanya mtumishi ndivyo alivyo leo. I operate with great authority. Anatembea katika mamlaka makuu. My doors are open. Milango yake imefunguka. As I teach the word of God. Akilifunza neno la Mungu. If I was selling broom, I couldn't have built this place. Angalikuwa akiuza fagio, angalikuwa njinji hii. If I was selling vegetable, we wouldn't have gotten to this level. Angalikuwa akiuza mboga, angalikuwa katika njinji hii. If I was a shoemaker, by now maybe all of you that brought your shoe for me to repair and even eat this morning. Angalikuwa fundi wa viatu, angalikuwa mahali hapa. But the Almighty God sent his word to me and his word changed my life. Lakini Mungu akatuma neno lake na likabadilisha maisha yake. The Bible says Joseph suffered until the time that his word came. Mwena sema aliteseka na kufungwa na pingu hadi wakati neno la Mungu lilimjia. Verse number 20, the Bible says, and the king sent and loosed him. Mstari wa 20 Biblia inasema na mfalme alituma watu wakamfungua. When your word comes, kings will start sending for you. Neno lako linapokujia wafalme wanakutumana. The reason why it is only mumus that are looking for you is because your word has not come. Ishara ya kwamba neno lako halijakujia utaona ni wajinga tu wanakaribia katika maisha yako. The reason why it is only fools that care about you is because your word has not come.
Ukiona watu wasio na hadhi na wasio na maana wanakujia ni ishara neno lako alijakujia. When your word comes, it selects the kind of people that sends for you. Neno lako linapokujia kuna watu wa kiwango wanaokujia. The king sent and loosed him. Falme alitumana na akafunguliwa. Even the ruler of the people and let him go free. Hata mkuu wa watu akamwachia. When your word comes, wakati neno lako linakujia, what others suffer to get, you will get it free. Look at it there. Wanaong'ang'ana kupata mengine utakipata bure. What others suffer to get, you get it very freely. Wengine wanachokitesekea utakipata tu bure. The Bible says in verse number 21. Biblia inasema katika mstari wa 21, after his word came, he said he made him lord of his house. Biblia inasema akamweka kuwa bwana wa nyumba yake. Your value increases when your word comes. Neno lako linapokujia hata kiwango chako kinaenda juu. He moved from an ordinary person to a lord. Aliinuliwa kutoka tu mtu wa kawaida akakuwa mkuu. The reason why people are looking down on you is because your word has not come. Sababu ya watu kukudharau na kukuangalia tu kwa chini ni kwa sababu neno halijakujia. The word that comes to you makes a lord of you. Hilo neno linalokujia linakufanya unakuwa mkuu. The Bible says that he made him ruler of all his substance. The word substance means wealth. Biblia inasema akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake. What is substance in Kiswahili? Mali. Mali. What is mali? Mali is it's like wealth. Fantastic. He made him ruler over his mali. Akamfanya amri juu ya mali yake. And the mali, it sounds like money. He made him ruler over his substance, over his wealth. Alimfanya kuwa bwana na amri juu ya mali zake zote. When your word has not come, nobody will promote you to start ruling his wealth. They will be suspecting you that you are a thief. Kama neno lako halijakujia, hauwezi kupewa amri yoyote. But when a word backs up your destiny, people will start valuing you. Lakini neno lako linapokujia linaweka uzani katika maisha yako. That is why you come to church. Ndio sababu tupo katika ibada leo. That God might use his prophet to speak a word into your life. Ndiposa Mungu atumie mtumishi wake kunena katika maisha yetu. That is why you come to God's presence. Ndio maana tuko katika mbele ya Mungu. That God might use, you know, his servant to release a word that can change your story. Kosa Mungu akawatumia watumishi wake wakanena neno kutuhusu. The Bible says he made him ruler over his substance. Biblia inasema akamweka kuwa amri juu ya mali zake zote. The Bible says in verse 22, it says to bind his princes at his pleasure. Biblia inasema wafunge masheki wake kama apendavyo. He can arrest any prince, not just anybody, prince. You can arrest him and bind him at his pleasure. Leo nasema alipewa amri kuwafunga masheki wa mfalme. If prince offend him, he can say I bind you, and the prince will be bound and tied somewhere. Masheki wakiweza kumkosea anaweza kuwafunga. The Bible says he became a teacher to senators after his word came. Leo nasema aliwafundisha wazee wake hekima. You will be the one teaching senators. Leo nasema tutafanywa kuwa wenye amri juu ya wazee. And you will teach them wisdom. Utawafundisha hekima. Why? Because your word had come. Kwa sababu neno limetujia. May your word come today. Neno letu nalitujia leo. I say may your word come today. Neno letu nalitujia leo. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Last week we checked some people that their word came. Wiki iliyopita tulikuwa na mtazamo wa watu ambao neno lao liliwajia. We discovered something about the word of God. Na tukagundua jambo fulani kuhusu neno la Mungu. Psalm 119 verse 89. Katika kitabu cha Zaburi kifungu cha sura ya 119. Psalm 119 verse number 89. It says, forever O Lord thy word is settled in heaven. Neno sema siku zote ama daima neno la Mungu linatua mbinguni. When the word comes, it settles everything. Wakati ile neno linapokuja linatua katika maisha yetu. If there are areas of your life that have not been settled because there's no word, when the word comes, it settles everything. Kama kuna mambo ambayo hayajatimia katika maisha yetu, ni ishara neno la Mungu halijatujia. It settles every problem around you. Linatua katika mambo yote katika maisha yetu. It settles every controversy around you. Linaweza kutua katika mambo yote na kutuliza maisha yetu. The Bible says in Psalm 107 verse number 20. Psalm 107 verse 20.
Katika kitabu cha Zaburi 107. He said he sent his word and healed them and delivered them from their destruction. So if peradventure you are sick or you are oppressed, the word of God sets you free. Linasema alituma neno lake na likawaponya na kuwaondoa kutoka mikono ya uharibifu. When that word comes, healing has come. Hilo neno linapokuja uponyaji unakuja. When that word comes, deliverance has come. Hilo neno linapokuja kuna kufunguliwa. And it delivers from destructions. Na linafungua kutokana na mikono ya uharibifu. Jeremiah chapter number 15. Kitabu cha Yeremia verse 16. Jeremiah chapter number 15 verse 16. The Bible says, thy words were found and I did eat them, and thy words were unto me the joy and rejoicing of my heart, for I am called by thy name, O Lord God of hosts. Linasema katika kitabu cha Yeremia 15 mstari wa 16, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. When your word comes, eat that word. Neno lako linapokujia ukaweze kula. I ate my own. Mtumishi anasema na ila neno lake. And as I ate it, it changed my life from a shoemaker to a servant of God. Lipoela neno lake likamgeuza maisha yake. Likageuza maisha yake kutoka kiwango cha chini na akakuwa mtumishi wa Mungu. I ate my own word when it came. Aliyala yale maneno ambayo Mungu alileta. It turned me to a barber, from a barber to an international speaker. Ikamgeuza kiwango chake cha kukua tu kinyozi akakaa mtumishi wa Mungu. Eat your own word. Na ule neno linalokuhusu. Some people, when the word comes, they take small and they leave the rest. You will return back to where you came from. Watu mwingine, watu wengine neno lao linapowajia wanachukua kifungu tu na kuacha kingine. Settle down and keep eating this word. Lazima tutulie na tuweze kuila ile neno. Because it will change your life. Diposa maisha yetu ibadilike. In Psalm 119 verse 105. Psalm 119 verse 105. The Bible says, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Lena sema katika huo mstari wa kifungu, lena sema neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia yangu. When your word comes, it shows you how to go in life. Wakati ile neno lako linakujia, linaweka mwangaza katika maisha yako na kukuelekeza. It is a lamp, ni taa. When there's lamp and light, you will not stumble. You will move until you get to destination. Be awake, be awake, be awake, be awake. You will move and get to destination. Wakati neno la Mungu linakuelekeza, ama wakati uko na taa inakuelekeza, na uwezi kukosa njia mpaka ufike mahali unapoenda. The whole world is very dark. Dunia nzima inankiza. You need light. Nahitaji taa. And the light comes when your word comes. Na mwangaza unakuja wakati neno linatujia. When my word had not come, I was in the dark. So that was, I was a shoemaker, I was a barber, I was everything, because my word had not come. And when my word came, I knew what to do and I'm doing it now. Wakati neno la Mungu limjia mtumishi wa Mungu, anasema alikuwa kwenye kiza, lakini wakati ile neno lilimjia likampa mwelekeo. The word takes away confusion from your life. Neno hilo linaleta, linaondoa ile kuchanganyikiwa katika maisha yako. I was confused. Alikuwa amechanganyikiwa. Sold broom. Ameuza fagio. I sold foot mat. Anauza. I sold vegetable. Anauza mamboga. I became a barber. Anaenda kinyozi. I became a shoemaker. Anatengeneza viatu. I was confused. Hakujielewa hata kidogo. When my word came. Lakini wakati ile neno lilikuja. My destiny up until now. Akawa na mwelekeo hadi wa sasa. The word gives direction. Ile neno linaleta mwelekeo. It gives direction. Linaleta mwelekeo. May your word come. Neno lako na litujie. Today. Siku ya leo. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Jeremiah had the word of God come to him. Yeremia neno la Mungu lilimjia. And the word said to Jeremiah. Na ile neno likaweza kumweka vyema. Jeremiah chapter 1 verse number 4. Tunaona katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza. Jeremiah chapter number 1 verse number 4, the Bible says, the word of the Lord came unto me saying, before I formed thee in the belly I knew thee,
before thou camest forth out of the womb, I sanctified thee, and I ordained thee a prophet unto the nations. Bwana sema neno la Bwana lilinijia kusema kabla sija kuumba katika tumbo nilikujua na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. The word of God ordained this guy. Neno la Mungu lilimchagua that he should become a prophet. Diposa akawa mtumishi na nabii unto the nations. Kwa mataifa. That is what the word does. Hivyo ndivyo neno linalofanya. In fact, this guy said, Lord God, I am a child. Don't say stop that. The word does not know age. It cannot date anybody. It cannot date anybody. Bwana sema hata Yeremia mwenyewe alileta ubishi na kumwambia Bwana mimi ni mtoto ni mchanga lakini Mungu alikuwa amemchagua. You find that in verse number 6. Katika kifungu hicho mstari wa 6 tunaona hiyo. Lord God, behold, I cannot speak. I am a child. I don't know how to prophesy. God says stop that nonsense. The word upgrades you and updates you. Immediately the word comes. Bwana sema ndipo nilisema Bwana Mungu tazama siwezi kusema maana mimi mtoto. Neno la Mungu linakuweka kiwango hata kama umri wako ni mdogo. I was 8 years old when the word came to me. Mwisho wa Mungu alikuwa miaka 8 wakati neno la Mungu lilimjia. I did not know how to follow the word. Alikuwa mchanga kujua anafanya nini. So I became a shoemaker. Ndio maana akaweza kuwa mtu wa kutengeneza viatu. Became a barber. Akaanza kunyoa. Sold vegetable. Akauza mamboga. He said I sold boga. No, it was not boga, it's vegetable. Vegetable ni mboga. Oh, it's boga. Boga is the one that they do. Mamboga. Wow, I didn't know that boga was selling. I would have eaten some of it. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. But when the word of God came and held me, see my life change. Wakati neno la Mungu lilikuja katika maisha yake akawa na mwelekeo. May your word come. Neno letu litujie leo. We talked about Moses. The word of God located him in the wilderness. Tulizungumza kuhusu Musa ambaye neno la Mungu limjia katika mahali jangwani. And turned him from a cattle rear to a blessed person. Na akageuka kutoka kuwa mfungaji akawa mtu wa kubariki. The word of God came to Peter. Bwana sema neno la Mungu lilimjia Petro. And moved him from a fisherman to a fisher of men. Akaondolewa kuvua samaki na kuanza kuwavua watu. The word of God came to Paul. Neno la Mungu lilimjia Paulo. And turned him from a persecutor to a servant of God. Ikamugeuza ambaye alikuwa ni kuwanyanyasa wa Kristo na akawa mtumishi. The word of God came to Ezekiel. Neno la Mungu lilimjia Ezekieli. And turned him from a slave to a prophet of God. Likamugeuza kutoka kuwa mtumwa akawa mtumishi wa Mungu. The word of God came to Saul. Neno la Mungu lilimjia Sauli. And turned him from a cattle rear to a king. Likamugeuza kutoka mfungaji likamfanya mfalme. Today we are looking at Elisha. Leo tunamtazama Elisha. The word of God came to Elisha. Neno la Mungu lilimjia Elisha. In 1 Kings chapter 19 from verse 19 to 21. Katika Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Look at how the word came. Tuone vile neno lilivyokuja. The Bible says Elijah departed thence and found Elisha and the son of Shaphat who was plowing with 12 yoke of oxen with him and he with the 12. And Elijah passed by him and cast his mantle upon him. And he left the oxen and ran after Elijah and said, let me, I pray thee, kiss my father and my mother, and then I will follow you. And he said, go back, for what have I done to thee? Verse number 21. And he turned back from him and took a yoke of oxen and slew them and boiled their flesh with instrument of the oxen and gave unto the people. And they did eat. Then he arose and went after Elijah and ministered unto him. Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye jozi la ng'ombe 12 mbele yake na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Elia akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake naye akawacha ng'ombe akamfuata Elia mbio akisema nipe ruhusa na kuomba mbusu baba yangu na mama yangu kisha mimi nitakufuata. Akamwambia enenda urudi na ni nini niliyokutendea. Akarudi akiacha kumfuata akatoa lile jozi la ng'ombe akawachinja akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe akawapa watu wakala kisha akainuka akamfuata Elia akamhudumia. Elisha was a cattle rearer. Elisha alikuwa mfungaji.
when Elijah the prophet met him. Alipokutana na Elijah. Elijah took his mantle, maybe like a jacket, and put on him and went away. Elijah alichukua vazi lake kumliguza nalo na akaenda zake. That was the day the word of God came to this guy. Hiyo ndio siku neno la Mungu lilimjia Elisha. That act made him stop being a cattle rearer and became a prophet. Jambo hilo lilimtoa kutoka ufungaji likamfanya kuwa mtumishi. Theologians counted that Elijah did 16 miracles, but miracles. Wanabiolojia wanasema kwamba mtumishi wa Mungu Elia alifanya miujiza 16, lakini aliyekuja nyuma yake ambaye ni Elisha tunaona alifanya miujiza ya 32. Elisha was doing his job when God arrested him and gave him work to do. Elisha alikuwa katika kazi zake wakati Mungu alikutana naye na kumpa kazi yake. There is difference between job and work. Kuna tofauti ya kazi na kuna tofauti ya kazi ambayo tumelisomea na kazi ambayo tumeitiwa na Mungu. Your job is what you do to get salary, but your work is what God sent you to this in this world to do. Kazi ambayo tunaifanya katika hali ambazo tumelisomea ama tumejifunza ni hali ni kwa ajili ya kupata mishahara ama marupurupu, lakini kazi ambayo Mungu ametuitia ni kazi tofauti. For example, my work before was a barber. My job was barbing. Kwa mfano mtumishi wa Mungu anasema kazi yake kitambo alifanya kazi ya kinyozi. But now I have discovered my work, the reason why God created me, which is what I'm doing now. Lakini amejua atima yake ambayo Mungu alimuomba kutimiza. When you are doing your job, it is very stressful, but when you are doing your work, it's very sweet. Wakati tunafanya kazi zetu ambazo tumejifunza ni kazi ambazo ni kama utumwa, lakini tunapoingia katika huduma ambayo Mungu ametuitia ama ile kazi ambayo Mungu ametuita kama hatima yetu ni tamu zaidi. You need to see me when I'm traveling from nation to nation to go and preach. I get there very happily. When I enter there, I'm preaching with joy like you see me. Whenever you see me in the company, you see me happy, moving up and down, telling for somebody here, do this and that. But when I was a barber, I didn't like it, man, because people will come maybe once in a week with very bushy hair full of okay. It was not too sweet, man. Mwisho Mungu anasema anatuelekeza na kutuonyesha jinsi ilivyo tofauti katika kutokana na hatima yetu ambayo Mungu ametuitia na ile kazi ambayo tumejifundisha kupitia mafundisho ya kiwanadamu. Kuna tofauti kubwa, ni kwa sababu anasema kwa mfano wake yeye anafurahia kufanya huduma kuliko zile kazi ambazo tumejifundisha. When you are doing your job, it has a lot of stress. They can sack you, but nobody can sack you from your work. Your work is till you die. Wakati tunafanya kazi za kiufundi tunaweza kupitia mambo ambayo ni magumu, lakini unapoingia katika ile kazi Mungu aliyokuita utaifanya siku za maisha yako yote. Only the word of God can move you from job to work. Ni neno la Mungu tu linaloweza kukuondoa katika zile operation ama kazi tunazozifanya ambazo tumejifunza, tukaweze kustahimili ama kusimama katika ile kazi ambayo Mungu ametuitia. It was when the word of God came to Elisha through Elijah that he moved from ordinary work, cattle rearing, to becoming a prophet. Hadi pale tu neno la Mungu lilipomjia mtumishi wa Mungu Elisha likamuondoa kutoka mfungaji likamfanya kuwa nabii. Kings started coming to Elisha. Wafalme wakaanza kumjia Elisha. When he was running with goats, no king was interested in him. Wakati aliwakimbiza wanyama na mbuzi, hakuna mfalme alimjia. May your word locate you today. Neno letu likatupate siku ya leo. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. David was also located by the word. Daudi pia aliweza kupatwa na neno la Mungu. 1 Samuel chapter number 16 from verse 11 to 13. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza, the Bible says that Samuel said unto Jesse, I hear all thy children. 1 Samuel 16 from verse number 11. And he said, there remained yet the youngest, and behold, he keepeth the sheep. And Samuel said unto Jesse, send and fetch him, for we will not sit down till he come hither. And he sent and brought him. Now he was ruddy and with all of a beautiful countenance and goodly to look to. And the Lord said, arise and anoint him, for this is he. Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the midst of his brethren, and the spirit of the Lord came upon David from that day forward. So Samuel rose up and went to Ramah. Lina sema kisha Samuel akamwambia Yese,
Watoto wako wote wapo hapa? Na akasema amesalia mdogo wao, na tazama ana wachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka mtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho wa Bwana akamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. David was in the forest keeping some few animals when the prophet came to their house. Daudi alikuwa msituni akiwachunga kondoo wakati nabii alipokuja katika nyumba yake. Looking for a king by the word of God. Alikuwa amekuja kumtafuta kiongozi ama mfalme kwa sababu ya neno. Everybody came out to be king and the word of God said they are not the ones. Watu wengi ama kila mtu alijitokeza kuwa mfalme, lakini neno alikuja juu yao. Like seven of them. Kama watu saba. Then the word of God said it is the last born, the one in the forest. Ndio neno la Mungu likasema ni ule mdogo tu. And they went and brought him from the forest and God said he is the one. Na wakamleta kutoka msituni, na Mungu akasema huyu ndiye niliyechagua. That was how he became a king. Hivyo ndivyo Daudi akawa mfalme. The prophet anointed him. Mtumishi wa Mungu akamweka mafuta. May the word of God drag you from wherever you are and make you a king. Neno la Mungu liweze kututafuta tulipo na kutufanya wafalme. He was in the forest. Alikuwa mkichakani. With animals. Na wanyama. But the word of God located him. Lakini neno likampata pale. The word passes. Senior brother, pass the other, pass the other, pass the other. I said no, no, no. Until the word of God said it is that guy. And put him. He came. They anointed him. That was how he became King David. Neno la Mungu liliwaruka wote waliokuwa mbele yake na kumtafuta Daudi wakati alitiwa mafuta akawa mfalme. When the word of God is looking for you, that's what it does. It will look for you and find you. When that word finds you, your story changes instantly. It doesn't care whether you are in the forest or you are in mumu. It will change you immediately. Neno la Mungu wakati linatafuta katika maisha yetu, linatujia, linapita kwa, linaweza likapita njia mingi, lakini wakati linatupata popote litakapotukuta, litatuchukua na kubadilisha maisha yetu. You know, many times when the word of God is looking for you, you might not even know. He was with the goats and said, hey, and he was running with the goats. He did not know the word of God until they came and said, there's a prophet in the house looking for you. Come, come. He said, oh, I am cleaning the goat poo-poo. They said, come on, stop that nonsense. The prophet looking for you. He said, no, the goat just urinated here. They said, wait, wait, let somebody help you with the goat. Come now, come now. He said, okay, I'm not ready for service. I didn't take my bath. Look at me. I've not taken my clothes and all. They said, come like that. He came. As he came, they said, that is the king. Ah, may the word of God locate you. Mwisho anasema kwamba anaweza kusisitiza na kueleza jinsi neno la Mungu linapokutana nasi. Wakati mwingine hata hatuja kuwa tayari kukutana na ilo neno, lakini linatuweka katika ile kiwango tunachofaa. The word of God located Joseph. Neno la Mungu liliweza kumtafuta na kumpata Yusufu. And give him a dream. Na kumpa ndoto. And made him a great man. Na ikamfanya kuwa mkuu. And his brothers came and bowed to him according to his dream. Ndugu zake walikuja kumuinamia kulingana na vile alivyoona katika ndoto. Neno la Mungu nalitupata siku ya leo. His brothers, they were not bowing because they were older than him before. But when the word located him, they bowed. They overbowed. they didn't want to bow to you. Let the word of God come. You will see them overbowing will be worrying them. They will bow, they will hit their head on the floor. Unasema hawakutaka nduguze Yusufu hawakutaka kumuinamia kwa sababu walikuwa wakubwa wake, lakini wakati neno la Mungu lilimjia Yusufu, Biblia inatuonyesha jinsi walivyomuinamia. The Bible says Pharaoh sent for him when the word came. Biblia inasema Farao alimtumana wakati neno lake lilimjia. The Bible says the people that hated him began to bow to him. Biblia inasema waliokuwa na chuki naye ama wasiokuwa nampenda, neno lilifanya wakati. He started feeding the whole world. He was feeding people with food. Leo nasema aliweza kuwapa chakula ulimwengu mzima. The Bible says Pharaoh commanded that whoever does not bow to Joseph must not eat again. So everybody started bowing to him. Farao akasema asiyemuinamia Yusufu atapata chakula. The Bible says Joseph became so great that his father had to leave their village and come down to start living with him.
Ninasema Mungu alimuinua Yusufu hadi baba yake aliweza kuja kumuona katika nchi ya Misri. When the word of God comes into your life, it amplifies your life. Wakati neno la Mungu linapokuja katika maisha yetu, inafanya maisha yetu upanuke. It magnifies your life. Inatangaza maisha yetu inakuwa makuu. It expands your destiny. Huwa inapanua mipaka yetu. It makes you bigger than normal. Inatufanya wakuu kuliko kiwango cha kawaida. It makes people look up to you and not look down on you. Inafanya watu watutazame. May you be around when your word comes. Na tuweze kuwepo neno la Mungu linapotujia. You know, I was wondering what happened that when God knew that Samuel was going to go to David's house. What happened that day that they still sent David to the forest? Mungu wa Mungu anasema ameweza kuwaza na kujiuliza ni nini kilifanyika ndiposa Daudi alikuwa msituni wakati Mungu alitumana akaweza kutia mafuta. How come it was those that were not supposed to be king that were at home? The one that was supposed to be king was in the forest. Ni ingalikuwaje yule aliyefanya mfalme na Mungu alimchagua yuko msituni ingawaje wale wengine walikuwa kwenye nyumba? How come the lion and the bear wanted to kill him in the forest, but when the brothers came, the lion was not there to kill them? Ilikuwaje wakati aliyekuwa anafaa kutiwa mafuta simba waliweza kutaka kumwangamiza msituni, lakini ndugu zake walipokuja hatujaona simba mahali pale? The Bible says many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivered him from them all. When the devil knows that the word of God will soon locate you, he will push you to the forest when you are needed. He will make sure you are not where the word will come to you. He will even send lion to pursue you in the forest and kill you before the word comes. But God that has brought you here today, receive the word in the name of Jesus Christ. Amen. Mtumishi anasema mapito ya Mkristo ama wana wa Mungu yanaweza kuwa na mateso mengi, lakini Lena tuambia kwamba Mungu atatunusuru kutokana na hayo mapito na mateso ambayo tunaenda kupitia, na siku ya leo tunaenda kutoka katika jina la Yesu. Let me show you how the word works. Luke chapter 3 from verse 1. Katika kitabu cha Luka. Luke chapter 3 from verse 1 to 2. I want to show you how the word moves. The word can move. The word can move. Luke chapter 3 from verse number 1. Now, I wanted to see how the word. Everybody follow me. I want to show you from the screen. It says, now, in the 15th year of the reign of Tiberius Caesar. Tiberius Caesar was a king. Everybody say Tiberius Caesar. Tiberius Caesar. Say one. One. Pontius Pilate being governor. Everybody say two. Two. Mention his name. His name is what? Pontius Pilate. He was governor of Judah. And Herod being tetrarch of Galilee. Everybody say Herod. Herod. Say three. Three. All right, let's go. And his brother Philip being tetrarch of Iturea. Everybody say Philip. Philip. Say four. Four. And of the region of Trachonitis. And Lysias, the tetrarch of Abilene. Everybody say five. Five. Say Lysias. Lysias. Very good. Now give me verse number two. It says, and Annas. Everybody say six. Six. And Caiaphas. Everybody say seven. Seven. Say Annas and Caiaphas. Annas and Caiaphas. Being the high priest. Being the high priest. What were they? High priest. Mention their rank. High priest. Were they low? No. Were they medium priest? Very high. What kind of priest were they? High priest. Very high ones. High priest. The Bible said, the word of God came unto John, the son of Zechariah. Where? In the wilderness. They were kings, big men, high, not low priests. When they move, everybody feared them. But people followed them. In those days, they used to carry Bible. Bible used to be very big book. They would have Bible carriers. Their destiny is to carry Bible. They would carry and follow them. The word of God never came to them. The Bible said the word of God left all of them. The word of the Lord came unto John, the son of Zechariah, in the forest. Mwisho Mungu anatupa mtazamo mahali hapa. Na anafungua macho yetu kuona ya kwamba neno la Mungu linatafuta ambaye ametiwa mafuta mahali alipo, na ametuelekeza kutoka mstari wa kwanza katika hicho kifungu. Tunaona watu wakuu, tunaona Pilato, tunaona Herode, tunaona watu wakuu mahali pale, lakini Biblia inasema neno la Mungu liliwaacha watu hawa wote, makuhani ambao walijulikana wakati ule, na limeenda kukutana na mtu aliye msituni. I don't care how many people are in church and those who are online.
When your word comes, it will move like this. Ooh, until it locates you. Haijalishi nani yako wapi, wakati neno la Mungu linapokuja linakutafuta hadi wakati nilakupata. And when that word locates you, it will change your life from somebody in the wilderness and bring you to the city. Linapokupata linageuza maisha yako kutoka jangwani linakuleta hata katika ufalme. May your word locate you. Neno letu litupate siku ya leo. May your word locate you. Neno letu na litupate siku ya leo. The name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. In Genesis chapter 15. From verse number 1. See, I discovered that the word can change, can adjust mistakes and errors in your life. Neno la Mungu linaweza likageuza na kuweza kuweka sambamba mambo ambayo hayako sawa. You may have made mistakes, it's okay. The word of God can adjust your life and remove errors from your life. Unaweza kuwa umekosea kwa kiwango ama kwa muda fulani, lakini ile neno la Mungu linakuja linaweka vyema. Genesis 15 from verse number 1, it says, and these things, and after these things, the word of the Lord came unto Abraham in the vision, saying, fear not, Abraham, I am thy shield and thy exceeding great reward. And Abraham said, Lord, what will thou give me, seeing I go childless? This was after Abraham fell into sin. The word of God came to correct his error. Nasema katika hicho kitabu cha Mwanzo, sura 15 mstari wa kwanza. Baada ya mambo haya, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Because of the sin Abraham fell into, he was afraid. Sababu ya dhambi Abraham aliogopa. He believed God would not reward him anymore. Aliona Mungu ameondoka. So God came by his word to correct the error and to remove fear from him and also give him his reward. Lakini Bwana alikuja katika neno lako na lake na kugeuza maisha yake. The word of God can correct your error. Neno la Mungu linaweza likageuza na likaweka vyema. It's the mistake that you have made, bring it to God. He will use his word to correct the error. Hata makosa ambayo tunaweza kufanya tukileta kwa Mungu anaweza kututendea. He will adjust your life to fit into the original pattern of your destiny. Anatuweka vema na kutulainisha tukaweza kutimiza hata. And that's exactly what he did to Abraham. Na alikafanya njinsi alivyomfanyia Abraham. Despite his error, he changed his name from Abraham to Abraham. Hata ingawaje alikuwa na makosa, alibadilisha jina yake kutoka Abraham akawa Ibrahimu. And he gave him Isaac. Na akampa Isaka. He gave him a nation. Na akampa nchi. Today everybody is called by the name of Abraham. Hadi siku ya leo watu wanaitwa kupitia Ibrahimu. Because the word of God came and adjusted and corrected his mistake. Kwa maana neno la Mungu lilimjia na likarekebisha maisha yake. In Luke chapter 3. Katika kitabu cha Luka 3, verse 21 to 23. Sura ya 21. The word of the Lord came to Jesus. Neno la Mungu lilimjia Yesu. The Bible says in Luke chapter number 3, verse number 21 to 23, the Bible says, now when all the people were baptized, it came to pass that Jesus being baptized and praying, the heavens were opened and the Holy Ghost descended in a bodily shape like a dove upon him, and a voice, that is the word, came on from heavens, which said, thou art my beloved son, in thee I am well pleased. And Jesus himself began to be about 30 years of age, being, as was supposed, the son of Joseph, which was the son of Heli. Biblia inasema katika hicho kifungu, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiye mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa mwana wa Yusufu wa Eli. The Bible says, as Jesus was being baptized, his heaven opened. When the word of God comes upon you, your heavens open. Linasema ikawa wakati alipokuwa akipatizwa, mbingu ilifunguka. The Bible says was the Holy Ghost came on him. When the word of God comes to you, the Holy Ghost will rest on you. Unasema Roho Mtakatifu alishuka juu yake. Mtumishi Mungu anasisitiza wakati neno la Mungu linakujia, Roho wa Mungu anakuja juu yako. The Bible says the Holy Spirit came in bodily shape, not like a wind, physical. When the word of God comes to you, people will see physical changes in your life.
Biblia inasema ya kwamba roho wa Mungu alimjia kwa mfano ulionekana kama kiwiliwili, ni kwa sababu wakati neno la Mungu linapokujia lazima iwe wazi. The Bible says a voice came from heaven and said, "Do thou art my beloved son, in thee I am well pleased." The word of God will come and back you up. Biblia inasema wakati ile neno kuja vile na sauti ilisikika mbinguni kusema, "Mwanangu huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye." Wakati ile neno la Mungu linatujia, lazima kuwe na jambo ambalo linaleta msukumo. The Bible says Jesus began to be about 30 years of age, which is the age of maturity. When the word of God comes into your life, no matter your age, you become, what you become is you become mature. Unasema Yesu alipata umri wake kama miaka 30, ni ishara ya kwamba alikuwa kiwango ambacho ilitakikana ndipo aanze kufundisha. You become mature enough to enjoy your blessings. Unawekwa kwenye kiwango kiwango fulani ambacho utaweza kumiliki baraka zako. You become mature enough to fulfill your destiny in full. Unawekwa kiwango ambacho unaweza kutimiza maisha yako ikikamilifu. The Bible says being as was supposed. Bwana sema kama ilivyodhaniwa. Can you go to that verse now? Who is in the studio? Put that verse, verse 23. What are you holding it for? The Bible says he became as he was supposed. Now what does that mean? You will become as you are supposed to be on earth. Bwana maanisha jinsi ulivyozungumza katika hicho kifungu, unafanywa uwe jinsi ulivyopaswa. If you are supposed to be a landlord, you become a landlord. Kama ulipaswa kuwa mmiliki wa manyumba, unakuwa yule. You are supposed to have a car, you have a car. Kama ulipaswa kuwa na gari, unakuwa nayo. You are supposed to be international, you become international. Kama ulipaswa kuwa kimataifa, unafanywa. When your word come, you become as you are supposed to be, like Jesus became as he was supposed to. Wakati neno lako linapokujia, unafanywa jinsi ulivyodhaniwa. Do you know before that time Jesus was a carpenter? Kabla wakati huo Yesu alikuwa tu fundi wa mbao. But after this happened to him, he became Jesus the Savior. Lakini baada ya haya tunaona amekuwa mwokozi. I wanted to bow your head. Nataka tuende kuomba. Thank God, Father, let my word come. Ndiye Bwana, neno langu likanijie. Let my word come. Bwana, neno lako likanijie leo. Send forth your word. Tuma neno lako. Send your word to me. Bwana, litume neno lako kwangu. Right now. Siku ya leo, I receive your word. Napokea neno lako. I receive your word. Napokea neno lako Bwana. The word that will change my life. Neno litakalogeuza maisha yangu. Send your word. Bwana, tuma neno lako. That will change my life. Litakalogeuza maisha yangu. That will change my destiny. Litakalogeuza mwelekeo wangu. Send your word. Tuma neno lako Bwana. That will change my finances. Litakalogeuza mapato yangu. Send your word. Tuma neno lako. That will add value to my life. Litakaloweka usani katika maisha yangu. Tuma neno lako. That will make me the way I'm supposed to be. Itakayonifanya jinsi ninavyotaka. I receive your word. Alipokea. I receive your word. Alipokea neno lako. Sekata kabla gatoshika. Katika jina la Yesu Kristo. My word come. Bwana, neno lako linijie siku ya leo. For me, let it come. Bwana, neno lio nena ni kwa ajili yangu. Your word that is meant to change my story, let neno it come. Neno lugeuza maisha yangu. Let your word locate. Bwana, neno lako linipate. Let your word locate me. Neno lako linipate siku ya leo. Let your word locate me. Katika jina la Yesu. Sekata kabla gatoshika. Kuja panda kabla. Masoka laga daga daga kabla. Abandele kazonti la sekala ganda bashuka shukala ganda bashuka Let my word come.
In Jesus' name we pray. Amen. I want you to pray, Father, let your word correct every error in my life. Open your mouth and fire that prayer. Let your word correct every error in my life. Correct every error in my life. Correct every error in my life. Thank you, Father. In Jesus' name we pray. Amen. Father, we thank you for this morning. Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo. I have delivered your word to your children. Nini melileta neno lako kwa wana. Let your word do us good. Wana, wacha neno lako litende. Let your word come to everyone that I've heard this morning. Wacha neno lako likafikia kila moja ambaye amesikia. Let it update and upgrade our lives. Wacha Bwana ikatuinue kiwango kingine. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Let everyone remember today for good. Wacha Bwana tukalikumbuke siku ya leo. That is the day our destiny turned around. Hiyo ni siku maisha ilibadilika katika. Thank you, Father. Sande Bwana Yesu. Thank you, Jesus. Sande Yesu. There is somebody, today is the day God has corrected the error in your life. Mtu ambaye leo siku Mungu amebadilisha maisha yako. There's another person, today, from today, this Sunday, you will become what God wants you to be. Kuna mtu siku ya leo atakuwa vile Mungu alivyotaka awe. I prophesy into the life of somebody else, from today you become as you are supposed to be. Unatabiria mtu katika maisha yake utakuwa jinsi unavyodhaniwa. You will no longer be a shadow of your destiny. Hautakuwa tena kivuli cha hatima yako. I prophesy into another person's life, from today you will have direction. Ninatabiria mtu mwingine leo utakuwa na utamwelekeo. You will no longer walk in error. Hautatembea katika makosa. You will never be confused. Hautachanganyikiwa. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. I declare you blessed. Natangaza umebarikiwa. Favored of God. Uko na kibali. This word changes your story. Hili neno litageuza maisha yako. This word makes you ruler. Hili neno litakufanya mkuu. You ruler over substance. Utakuwa mkuu juu ya mali. In Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu tunaomba. Everybody say amen. Amen. Come on, put your hands together for Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. We want us to give our offerings and then we get into the second service. Akatufanya matoleo ndio tuingie ibada ya pili. You can use M-Pesa pay bill 821430 which will be projected on the screen. Those watching from diaspora, you can use the SendWave app.
I release the anointing upon your offerings. Go ahead, speak to your offering. Send it to go for you. Send that offering to bring you harvest. Father, I release the anointing upon the offerings. Let it fetch us great harvest. Let every giver swim in plenty. In the mighty name of Jesus Christ. Let every giver swim in plenty. In the name of Jesus Christ. Let it be, O God. Let it be. Thank you, Father. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. You can step forward and drop your offerings. By the grace of God, we shall meet again next Sunday for another Kiswahili service. Tukutana tena Jumapili ijayo kwa ajili ya ibada ya Kiswahili. During the convention, I'll see if we could have interpretation to Kiswahili in a segment for those who do not understand English. Wakati tutakuwa na mkutano, tutaweza kuangalia kama tutaweka nafasi tuwe na ibada ya Kiswahili. For the convention which begins on the 8th to 14th of March. Tuombewe mkutano unaokuja unaanza tarehe 8 mwezi wa Machi. To the auditorium then. Tutakuwa katika mahali. Can I have the flyers please give to every human being here now? So invite somebody to the convention so that we have everybody in the hall in the main auditorium from that day. So they will give you, collect like 2 or 3 flyers so that you can invite someone as you publicize the convention. Then you can also get the flyers on the e-copy so you can spread to everybody in your contact, and the Almighty God will bless you in the name of Jesus Christ. So two per person so they can use it. All right, the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely God's goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. That lady used to come and sell things here, so I ordered her to come. So can you welcome her to church? Welcome. Shake her hands. Greet her. Those of you around her, welcome her to church. God bless you.